Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu kwenye channel ya mamake Phoebe Mkatoliki yenye hukuletea masomo ya Misa Takatifu ya kila siku, njia ya msalaba, rozari takatifu, sala na mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Leo tujiandaa kwa masomo ya misa Jumamosi, juma la kwanza la Kwaresima mwaka B. Somo la kwanza, Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 16 hadi 19. Nawe utakuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa alinena na watu akawaambia, Bwana Mungu wako anakuamuru leo usitende sheria na kawaida hizo, utazishika na kuzitenda kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Leo umekubali kwamba Bwana ndiye Mungu wako, ya kupasa utembee katika njia zake na kushika kanuni zake, amri zake na kawaida zake, na kusikiliza sauti yake. Naye Bwana amekuungama leo kwamba utakuwa taifa lake la pekee jinsi alivyokuambia, kwa kuwa ya kupasa ushike amri zake, naye atakuinua juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa heshima, sifa na utukufu, nawe utakuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako jinsi alivyokuahidi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 119 mstari wa kwanza na wa pili, 4 na 5, 7 na 8. Kitikio ni mstari wa kwanza. Kitikio: heri waidao katika sheria ya Bwana. Heri waidao katika sheria ya Bwana. Heri walio kamili katika njia zao, waidao katika sheria ya Bwana. Heri wazishikao shuhuda za Mungu, wanaomtafuta Bwana kwa moyo wao wote. Heri waidao katika sheria ya Bwana. Wewe umewaamuru wazishike kanuni zako kwa uangalifu. Naam, heri njia zangu zingekuwa dhabiti, ili nizitii amri zako. Heri waendao katika sheria ya Bwana. Nitakusifu kwa moyo mnyofu, nikijifunza hukumu zako za haki. Kanuni zako nitazifuata, usiniache peke yangu. Heri waendao katika sheria ya Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Kumbe sasa ndio wakati wa neema. Tazama, sasa ndio siku ya wokovu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Somo la Injili, Mathayo sura 5 mstari wa 43 hadi 48. Muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, umesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Mimi lakini nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowadhulumu, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua waadilifu na wasio waadilifu. Ukiwapenda wale tu wawapendao, ninyi mwapata tuzo gani?
Je, watoza ushuru hawafanyi vile? Tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnazidi nini? Je, wapagani hawafanyi vile vile? Basi, muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.